kumpatia mtoto wangu. Vile vile anakumbuka mwenye master aliweza kumwambia kwamba na kuiti hapa ni duniani na hakuna chochote kizuri ambacho huwa kinapatikana kwa urahisi. Lazima angangane. Remember, no success without sacrifices. Na kisha akakumbuka venye waliweza kuongea na master. Master kamwambia, mwanzo mzazi wako awe mzuri awe mbaya, huyo ndiye mzazi wako. Na ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, umheshimu mzazi wako ili uishi maisha marefu hapa duniani.